Basi hatimaye tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya pili, Led Like, ikiwa ni sehemu ya pili mitamboni. Ni Mafi DJ kama kawaida, tunazidi kuendelea mbele zaidi, lakini kukumbusha watu ambao wananipa sapoti katika moja na mbili tatu, tunazidi kuwa pamoja, nikiwa pamoja na wewe pia. Tunapamba jio masama mula soko la zamani, Frank Soya Main Point Network pale, jamaa zake anazidi kuwakilisha vizuri sana. Nazungumzia maeneo ya Mbagala pale, huduma zake zipo kila siku, haya majira saa 10 kuendelea, basi pale inakuwa ni shazi la hatari. Mtembelee jamaa Frank Soya, ni hatari. Lakini pia nina mkali mwingine ambaye wanamuita Fresh Studio ndani ya kule Mwanga, Kilimanjaro kule Mwanga, anazidi kufanya vizuri zaidi. Nitazidi kupa details zake zaidi kwa kina, bila kumsamudi library. Tuko naye sambamba pia kwa huduma za asali na movie, basi kule Tabora anazidi kuwakilisha mzee wetu wa maana sana, patikana kule Wami Dakawa, wanamuita Sadiki, anazidi pia kutuwezesha zaidi. Hii ni sehemu ya pili katika picha yetu, Late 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 Lie. Baada Love Lies, atima Late Lie, ni hatari. Hii ni hatari, balaa sana, ni tamu sana picha hii. Ni tulikuwa tumeanza kama utangulizi, sasa tunasonga mbele. Basi tunaanzia hapa. Kun amekubali kwamba atatumia triki, atamtumia bibi jinsi yang kuingiza bastola silaha kwa siri katika party ya Mr. Lee, ili hizo bastola zitumike yani ile genge takalotumwa kumuua White Wolf liweze lipate silaha kule. Aliahidi hivyo, ika akawa amekubalika ili kuyasalimisha maisha yake. Maskini jinsi yang asijue lolote kuhusiana na hilo. Kuni amekuja, lakini pia chanzo cha haya yote, si aliamua kumsaidia binti mwanzo ndio ikampelekea taabu yote? Kwa hiyo sasa akajikuta kuna kitu kinaendelea hapa. Jinsi ya akamuliza mfamu Batang family, bwana mmoja anamuita Batang, anatoka kwenye familia ile family. Sasa umealikwa kule binti kuona kufanya show. Binti anasema nilikuwa na shida na pesa sijategemea. Asante sana baba kwa kunitafutia nafasi hii. Sasa ujiandae, basi mimi ndo nitakaye kupeleka. Kacheka ile box magic, akajua hii ndo ataitumia. Haya, basi hapa ndo kwenye familia Lee. Lee family ni watu wenye mapesa. By family na Lee family ndo familia mbili kubwa, yani watu wenye pesa sana Shanghai. Sasa nasema twende siku nifuata, sasa kamleta. Ulinzi ni mkali, party itaanza jioni, kwa binti anatakiwa kwenda kufanya maandalizi yake. Brother huyu amealikwa hapa. Oh yes, niliambiwa nimlete binti hapa kwa sababu atashiriki show, afanye show. Basi ikabidi msimamizi mkuu wa hii party aitwe kwa ajili ya kumtambua bibi. Ukaguzi ni muhimu. Yeah. Tunza. Box vipi hili? Nataka box. Mbali box la thamani bwana. Wanatafuta mali mlango, yani hii draw na shanga bwana ina ikoje? Boxi la mazinga mbwe. Mara yeye wakatoka njiwai. Weka watu yeye, watu kama busy. Sasa jamaa basola ziko pale. Kazirudisha pap. Binti ana taarifa ujue. Binti ana taarifa. Kuna anatumia mbinu hii ili kujisalimishia maisha yake, si wao. Mara meneja amekuja, nini kinachoendelea pale? Sasa bana binti ndo alialikwa kuja kuperform, kufanya show kwenye party ya mheshimiwa, si ndio? Naomba ndio. Basi karibu. Binti akakaribishwa pamoja na jamaa yake. Baija pairi lala. Mara kisika second master anakuja jamani. Second master ndo White Wolf. Naye sema aliko kwenye party naye anakuja. Binti alikuwa anatamani kumjuaga sura, maana anasikia sana jina lake. Jinsi ya twende bana. Wewe nifuate twende. Second master ndo anaingia sasa. Kwa ile picha yetu ilianzia hapa. Kwa show inaanzia hapa. Mimi ndo naifu. Plan yote umeshajua. Kwa binti kaonyeshwa vitu ambavyo atavitumia. Leta ile box lako ni kusaidia kulitunza. Kumbe anataka atoe silaha zake ambazo alishazihifadhi. Binti atafuta kitambaa nini, anapanga show yake itakavyokuwa. Ni pesa ndefu anajua atatengeneza kwenye show ya matajiri. Zimeingia bastola kama 4 hivi. Atakazotumika kiraisi sana kummalizia mbali bwana White Wolf. Party imeshaandaliwa, vitu vimepambwa. Basi jamani, karibuni sana, karibu sana. Karibu sana mheshimiwa Lee. Anakuja muda si mrefu. Sasa akuja peke yake. Kama mwanzo ilikuwa ni aje mwenyewe, lakini pia aliambatana na brother yake Yuan Master. Kumbe Yuan Master ndo anataka kumua mdogo wake.
tena yuko na wababe kava. Haya. Na. Sasa kabla show ijaanza akawa anasikia kelele, niacheni bwana, mimi sitaki. Wanam. Oh yeah. Binti akawa amekimbilia nyuma ya bai. Shifu ni haizo. Na shida gani? Chosho lingua ja. Binti bwana, kuna mavazi natakiwa kuvaa ndo afanye show. Hizi vaa mavazi za jabulebu kwenye show. Binti anasema mimi siwezi kuvaa hivi. Ufula. Anavaa kiuchi uchi nini, si unajua sasa binti anajiheshimu. Wakani mtaje changa uoba. Nitafanya show niko nimevaa mavazi ya namna hii. Mimi siwezi, huyu ni sana kudhalilisha. Chosho yangu ni mosho. Sasa utafanya show. Jamaa akatoa koti lake jeusi. Basi, inafikiri itafanania, si ndio? Kivai yangu, eh? Sasa vai. Vai. Jinsi yangu najiheshimu bana. Hakutaka kuonyesha viungo vyake mbele ya wanaume wengi. Kacha? Niendelee na shughuli zenu bana. Hii ikawa ni hisani ya kwanza binti anatendewa. Asijue kwamba kwenye boksi lake kabebe silaha za kumuua huyu mtu. Walikuwa katika mazungumzo kadhaa. Vaa sasa, mimi sikuangalie. Binti akavaa mara akadondosha kiurembo fulani. Bai akaokota White Wolf. Joka mzima ndo mara ya kwanza anagongana na binti, akawa amejua sura yake leo. Yani alikuwa mjuu, kwa hiyo hajai kumuona, kwa hiyo hakufahamu kwamba ndio White Wolf huyu. Najua tu ni mkaka mmo kumsaidia nini basi. Alimwambia tu kwa baada ya kuvaa hiyo, basi umependeza. Naamini ukivua tu maski nitaiona sura yako jinsi ambavyo umekuwa mzuri zaidi. Lazima utakuwa ni mrembo sana. Mimi ni second master. Second master, okay. Sawa. Asante kwa fadhila zako. Asante kwa jinsi ulivyonikarimu. Second master, karibu tafadhali. Kiti chako kiko huko mkubwa. Second master tu akajua, second master wa kawaida, lakini ajijua ndo White Wolf. White Wolf ni mtu mwenye jina kubwa sana. Haya. Kabla party ijaanza, alikaribishwa kuja kumsalimia Mr. Lee. Mr. Lee ni mzee. Pima shabaa, ndo party yake, leo birthday yake. Jamaa alipofika kamsifu akasema, mzee da, unajua kupiga shabaa kweli? Ganaambia, una sababu ya kunisifu kwenye skills yangu kupima shabaa? Mimi nilianza kutumia bunduki kabla, yani wakati unanyonya nyonya kwa mama yako. Watu wakacheka kweli. Ni kweli mheshimiwa Lee. Isipokuwa alikuwa rafiki mkubwa sana babangu. Kuna kitu kimoja huwa nakishangaa. Unajua, ni baada tu ya kifo cha babangu na wewe ukataka kuungana kibiashara na sisi. Nini siri iliyoko katikati hapa? Akambacho upuuzi wewe, katika hii ishu ya kibiashara. Ninyi mlifikia mahali pa ku lost, yani mlifilisika. Kwa mimi nimewainua. Hii ni birthday yangu leo. Yesa. Na usiku leo kuna ahadi kubwa sana ambayo nitakuahidi. Huyo ndo mzee mwenyewe mwenye party na ni familia zenye ukaribu, lakini inaonekana kuna kabifu cha muda mrefu. Inasadikika huyu Mr. Lee alikuwa rafiki mkubwa sana na baba yake na White Wolf. Sasa hivi White Wolf na kaka yake ndio wasimamizi wakubwa. Ila mwenye mali tuseme ni White Wolf, kwa sababu yeye ndo mtoto halali. Huyu mwingine alilelewa tu, ila ni mkubwa. Kwa baba alimwaminigi. Ila sasa ndo anataka kumua sasa dogo ili apate kumiliki mali. Twende sasa kwenye game halisi. Ndani ya party. Hapa ndo tukio lenyewe la kuuawa jamaa linatakiwa lifanyike. Wakaingia wako watu kutoka mashariki ambao imealikwa hapa kuja kuburudika kushuhudia party. Ziko siti maalum za watu wakubwa kina Bai. Karibu bwana. Brother yake yupo Yuan. Kumbe Yuan ana siri yake kubwa. Niga yang bai jia er ye. Sasa unaonaje kama ungekaa karibu sana na Mr. Lee? Zhe shi Lei ye de yi chuan. Lei ye hai fen. Mr. Lee. Ruguo you bon shi. Mr. Lee. Ni zuo dao zhu zuo. He Lei ye yi qi he zhi ba.
itakuwa ni vizuri kaa karibu naye ili muweze kupiga disi huku mnapata kunywa. Unaonaje? Meneja. Oh yeah, second brother. Tianza wa mshutso. Kamba sasa kaini makini. Wenshu mshutso. Kawa semna shida. Kwanja. Maafa ni mshutso. Ila na zawadi yangu nimesahau nje kwenye gari. Akamtuma meneja, tafadhali naomba ukaniangalie zawadi yangu nilete. Hii ni zawadi kwa ajili ya mhusika, ni zawadi ya birthday. Show zinaendelea. Baya akakaa pale. Kama rada hii. Kinzi la sisi wamchujuo ba. Baya, Mr. Lee. Hii ni zawadi kutoka kwa second master. Akala kanga. Hebu fungua nione ni zawadi gani. Basi ucheki mzee zawadi gani jamaa, na cheki mzee ata react vipi endapo ataona zawadi hii. Ilikuwa ni gloves zile za ngumi ya za ulingoni na meno mawili alivunjwa boya juzi yale pale. Mzee akaona hii ni utani. Hello. Watu wafu ni chizi huyu. Pochana. Ana nizi yake, ana kuzea yake mkuu. Tulie. Zawadi gani hii? Akachukia na kuja kunizea kwenye party yango birthday. Hii nizi yaka. Ila sasa watu wafu walikuwa na maana kubwa sana. Labda Lee alikuwa hajatambua. Sasa ngoja yone maana yake. Kama Sta Lee, anakuja hivyo. Kamfata bwana White Wolf akakaa naye karibu kabisa. Sasa kalika watu wengi siku gombana, watu wakasikia kawa ni aibu. Kawa na bonga kichini chini, anaongea chini chini kama hii nini sasa. Hello. White Wolf. Yesheta. Nilete boxing gloves na meno. Kama mheshimiwa Lee. Unajua kwa muda mrefu ulikuwa ukishindwa, zaidi ya miaka 10 ulikuwa ukipeleka wapiganaji ulingoni unashindwa. Sasa ile adui yako ambaye alikuwa anakusumbua nimemvunja meno mbili. Zile gloves zako zilichukuliwaga. Kwa hiyo in short nimekushindia ushindi mkubwa, sasa huna mpinzani tena. Hii ilikuwa zawadi yangu kwako. Nipe bago kanjeda. Wewe dogo wewe. Changala hii yetu ni. Nige leo kama kwa nini? Tutakuwa tunafanya kwa nini? Sasa anamuelekeza tu kwamba sasa kompiti mtu atakayebakia naye katika pambano watakayeshindana mara zote atakuwa ni yeye. Na alikuwa anatumia hivi vyuma hivi. Unaona? Kamaonyesha. Ah. Kondo triki zilikuwa zinatumika. Uliwezaje kufahamu haya yote? Niacha nile chansa wewe tata. Anasema katika miaka 10 yote watu wanapigwa, ile jamaa alikuwa anapata sifa, mimi nilikuwa namsomea ramani. Mbinu ni nini? Kwa mwisho wa siku nikawa nimegundua triki anazozitumia. Kwa jana tu nilikuwa katika mechi pamoja naye. Kwa katika mechi hiyo basi hapo niliweza kugundua triki zake. Yesho sana. Ah. Bee, kawa nimegundua zile triki. Kiojia. Na mimi nikatumia triki kwenda kinyume naye. Basi jana kawa tumepata ushindi mkubwa, lakini nilimpa kanuni tu kwamba aondoke. Kwa hivyo. Nige shagwa dangu shiyuku. Kavunja meno, maisha kaendelea. Kwa hiyo sasa hii ikawa ni zawadi yangu sana kubwa sana kwako, kwa sababu yani hivyo mtu alikusumbua kwa muda mrefu anapoondoka si bonge la zawadi ile si mzee. Mzee akazidi kumpenda dogo. Wewe dogo, shida kweli wewe. Akapiga makofi. Safi sana. Ah, kweli zawadi ilimfresha. Siku ya birthday zawadi ilikuwa tamu sana, ilikuwa kali fry. Ameliwa pesa nyingi sana kwenye kamari hizo. Sasa binti anacheza na anajifunza sasa kwamba mchezo utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Ndio wale waone wakaingia sasa wajifanye ni wahudumu katika ile party. Kumbe ni wauaji. Anasema sasa tulembea batola ziko huko ndani. Binti ndio akawa anasikia sasa. Eh, hey, come by by White Wolf unatakiwa kuwao. Shungira. Niba. Niba. Eh, hey, mkumbuke tu kwamba uko karibu Mr. Lee. Kwani makini msimpige Mr. Lee sasa. Sawa. Mm. Tamino Shar. Kwa anataka kumua second master. Yule leo nisaidia. Binti akalishika hilo. Kamfuata brother Kun. Kwani kuniambia mapema? Kama umeingiza sila kutumia kiboksia, kama ile namba muda umeisha. Kwa binti kabla hajaamua kuleta complain na vitu vingine, muda nao uko wa show umeshaanza. Akalikuta tayari kashingia kwenye show moja kwa moja na hana namna ya kumsaidia second master. Na sila zimeshachukuliwa na wahuni hao huko. Walifanya na hudumu, lakini chini ya zile
sahani za kubebia vinywaji wazee wakubwa wamezihifadhi sana za kazi mzee mzima. Ni hatari. Si mchezo mchezo mzee, ni balai. Second master hana taarifa, hana habari maana yake. Hana habari kipi kinakwenda kujiri. Binti akaendelea na show sasa na plani namna atakavyoweza kumsaidia second master. Ameshamjua. Second master alimpa koti, anataka kuwawa hapa. Sasa akasema show yangu ni fana, nataka mtu mmoja atakayejitolea hapa. Akampointi makusudi jamaa kwa lengo la kutaka kumsaidia. Akajipanga jamaa kana. Nenda bwana. Mtoto wa kike anaonaje? Watu akampigia makofi, safi second master. Wanamuita Bizing King, the White Wolf. Ana kiburi, na sio kiburi tu, ana pesa. Sasa anaambiwa kaa hapo. Sasa hapa nafikiri ndio show yetu ilianzia. Jamani watu wote, oneni performance hapa. Akaizungusha, anasema angalieni jinsi ambavyo mtu anapotea hapa kimazingara. Wauni wakona hapa. Ndio point yetu sahihi, maana ameanikwa ni kama vile uko pale. Nataka kuonyesha jinsi gani huyu mtu mzima anavyodisappear. Bushisho tu kitambaa. Wakaona hapa mzee wewe. Glasi zikatupwa babae. Umekucha. Hizo. Hey! Bogulia! Jamani eh, tumevamiwa. Chuma ikalia mzee. So keki tena ni chuma. Hizo. Sasa ni kujipanga babae. Moto umewaka. Moto. Kweli unacheka unakuta empty. Kujela. Bizing. Haonekani. Binti akabeba lile gurudumu lake, kwa jamaa yuko aninginia kwa chini hapo. Bibi anaamua kumsaidia. Sasa. Dozi. Wewe. Usikimbie jamaa, bado uko kwenye stage. Sawa, yuko stage, mumue kama sawa. Kikizo. Yuan Master anasema jamaa bado uko kwenye stage. Taalamu anatoka na binti mzee, wapamba anakuja na vishoka. Chaki mambo hayo. Yo. Second master, hey! Alalala! Kofia binti kule. Binti ataka kudondoka, jamaa kambeba namna hii. I say! Alikamuona binti alivyobomba kwenye tahadhari. Yani kwenye tahadhari, anaonyesha uhalisia wake mzee. Haya! Hiyo! Kudosi! Kibo! We! Watu wanachapwa. White Wolf. Bizing King. Tende. Kamata Bizing King. Msimwache atoroke, akishana na kufa. Sauti zinasikika upande wa pili, kila mtu anapiga kelele. Tuingilie hapa. Wametuzungua kila mahali, kwa ni tricky. Hao. Funga mlango. Sio, kapanda juu kabisa. Walili gorofa. Juu kabisa. Haro chuma inalia, kapigo ya mkono. Okay. Kile kifaa kile sabini. Che, karuka na binti mzima. Ule urembo wa binti akaweka mfukoni.
wanashuka mzigo rufani, wanadondokea kwenye baa, kwenye meli moja ilikuwa kwa chini pale. Yeah, dede, ni sehemu ya pili tu katika mashine inaitwa Lelai. Mafiriji ya mitamboni bado nazidi kukupa burudani. Twende katika sehemu ya tatu. Tuone nini kinakwenda kuwa. Aha. Jamaa amesha salimika. Sasa ishi nazidi kuwa nzito zaidi. Sehemu ya tatu nafuata. Usisahau kujiunga 0769010172 ili kupata maendeleo mengine na vitu vingine vikali. Asante, karibu sana, twende sambamba. Yes. Mm-hmm.